ni mtu msumbufu sana ambaye anataka asoe tu tafadhali, asoe kwamba alishindwa na bado atashindwa sana, na hakuna siku ambayo utashinda na atoto, na atukuogopi, lakini ni amwagiliwe mafuta. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto. Your Excellency, the Deputy President. My friend, Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi. Ministers.